Ebwana, what's popping kutoka Nigeria ni kwamba msanii mkubwa kabisa. Huu ni msanii wa kimataifa bwana. Wanamuita DAVIDO ama ukipenda DAVIDO. Ametangaza bwana kwamba atakuwa na perform hapa nchini Kenya. Hii ni habari nzuri kabisa manake hapa Kenya bwana kama tunavyojua. Wa Kenya bwana pia tunapenda afro wanaita afrobeats. Auzee bwana na DAVIDO ni among wale wasanii ambao wamefly hiyo bendera ya afrobeats. Asa bwana msanii DAVIDO anatakiwa ama anatarajiwa kuperform hapa Kenya tarehe 21 mwezi ujao ambao ni mwezi wa 5. Auzee bwana hii imetangazwa bwana na 21 Entertainment. Auzee natumai ama na I hope hao ndo ambao wanataka kumleta hapa ndo wanasimamia mambo yake. Hatujajua kwamba itakuwa ni wapi exactly, hawajatangaza details zote. Lakini kaa ukifahamu kwamba msanii DAVIDO bwana anakuja Kenya tarehe 21 mwezi ujao ambao ni mwezi wa 5. Nauzie bwana, as a that's what's popping kutoka Nigeria. Na mimi wananitaga UNDERSKO. Ama ukiwa na haraka sana basi unaweza kanita Undersqo.